Lazima kwanza amjue Mungu aliyeumba, na ili tupate kupata yakini katika nyoyo zetu ni nani Allah, lazima kwanza tuanze muhadhara wetu kwa kisa kifupi, tuone namna gani watu ambao wanaomthamini, wanaomjua Mwenyezi Mungu haki ya kumjua, namna gani Allah anawaitikia na anakuwa nao. Sallu ala Muhammad. Wanasema katika nchi ya India alipatikana au alikuwepo daktari mmoja ambaye ni katika madaktari bingwa katika nchi hiyo. Sasa kwa sababu ya ubingwa wake, nchi ya India iliamua kumkirimu huyo daktari kwa kumfanyia pati au sherehe au hafla katika sehemu nyingine, sio ile sehemu anayoishi. Kwa hiyo ilimbidi ili afike huko aondoke, tena aondoke kwa ndege, lazima safari. Ameenda airport yule daktari, kufika kule, subhanallah, hali ya hewa ikabadilika kwa mbaya kabisa, ikawa haiwezekani ndege yote ipae katika wakati ule, na yeye ana masaa matatu tu lazima afike, kwa sababu hafla itaanza baada ya masaa matatu. Subhanallah, ndugu zangu Waislamu, masaa na masaa amekaa pale asubiri, lakini hali ya hewa mwisho baki muda mfupi kabisa, akasema jamani, inavyoonesha hii ndege yenu haisafiri leo, sasa mnaonaje? Wakamwambia unakwenda wapi? Akasema nakwenda mji fulani. Akasema mji huo unaweza kuwahi, kama utakuwahi unaweza kuwahi kwa gari, ukiondoka sasa hivi utaiwahi hafla yako. Akaondoka, ndugu za Uislamu, kwa gari yake au kwa teksi, muhimu kama kusafiri kwa gari. Amekwenda subhanallah, katikati ya safari hali ya hewa ikazidi kuwa mbaya zaidi, kimbunga, mvua, upepo, nini, subhanallah, hadi ikambini asimame, hawezi kuendelea na safari. Hawezi kuendelea na safari kwa sababu haoni mbele. Akasema nikibaki ndani ya gari nitapatwa na afa ambalo litanimaliza, kwa hiyo nitafuta nyumba yote hapa karibu niingie, niombe kuingia. Subhanallah, ndugu zangu Waislamu, huyu daktari akatafuta nyumba na kweli akaipata pale karibu, kugonga hakucheleweshwa, kwa sababu watu wa nyumba walikuwa wanajua hali ya hewa nje ni mbaya namna gani, wakamuingiza ndani. Kumbe ndani humo kuna bibi kizee na mtoto wanaishi humo. Baada ya kuamkiana, daktari akamwona yule bibi kwamba ana dua moja haache kuisoma: Mwenyezi Mungu muafi na mshafi mtoto wangu, Mwenyezi Mungu muafi na mshafi mtoto wangu. Daktari anamuuliza yule bibi, kwani huyu ni nani na anauma nini? Sema huyu ni mtoto wangu na ana muda mrefu yupo kitandani mgonjwa. Khairun inshaallah, na nini? Kwa nini hujampeleka hospitali? Akasema subhanallah, unaona hali yangu, mimi sina mbele wala nyuma, sina chochote, sina lolote, na sina hata pesa ya kukodisha taxi niseme nimchukue huyu mtoto nimpeleke hospitali akatibiwe, itakuwa vipi pesa za matibabu? Lakini anasema yule bibi, lakini umesikia kwamba kuna daktari mmoja bingwa hapa India, huyu daktari anasifiwa sana na wameniambia kwamba ni daktari pekee ambaye anaweza kumtibu mtoto wangu. Akamwambia daktari huyo ni nani, akampa jina lake, akasema subhanallah, huyo daktari huyo ambaye uliomtaja kwa jina ndiyo mimi nimeletwa Allah paka. Lakini angalia bibi, wakati anaziomba zile dua alikuwa hana shaka kama kuna siku Mwenyezi Mungu atamletea, atamtatulia matatizo yake, aina maana atapata shifa, atampata mtu wa kumletea shifa mtoto wake. Na angalia lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna gani ametengeneza na mazingira ya kumwezesha yule daktari kufika kwa yule bibi. Kwanza ndege isipae, pili afike pahala ambapo hawezi kuendelea na safari, lazima asimamishe gari, atafute pahala pa kukimbilia na akimbilie kule ambako Mwenyezi Mungu anataka dua ijibiwe. Sijui mfahamu Uislamu. Kwa hiyo Allah Jalla fi'ala, tunapokuwa naye kwa ukweli wa kuwa naye, tukawa tunaamini kwamba amman yujibu almuttara, ni nani yule ambaye anayejibu aliyefikwa na shida ila yeye subhanahu wa ta'ala, tukijua wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, yupo karibu na sisi jalla fi'ala, basi bila shaka dua nyingi sana ambazo tuliziomba kabla ya leo zingekubaliwa na maisha yetu yangebadilika, ingekuwa mazuri. Mushkila mkubwa ambao tunao ni kwamba tunaomba na tunaomba, lakini mambo yako pale pale, na sababu ni moja,
ni kwamba hatuna yakini ya kujibiwa baada ya nini? Hatuna uhakika wa kujibiwa dua zetu baada ya kuziomba.